Karibu mtazamaji wangu. Unapokuwa ukitokea Lotwa, kumbuka Kite Plaza. Mara kwa mara nimekuwa nikisema kwamba korofa ni moja. Ukiwa unatokea sehemu za Kitale pia korofa pato ni moja. Akite Plaza. Na Mungu ataendelea kutenda aliyo makubwa. Tunataka tushukuru Mungu kwa wale watu wamekuwa kikucha maombezi siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi. Mungu ameendelea kutenda mambo aliyo makubwa na hakika tunaona wema wa Mungu. Na Mungu anaendelea kufanya kazi na Mungu anaendelea kuinua watu. Tumepokea watu kutoka Lotwa, tumepokea watu kutoka maeneo ya Kalokol, tumepokea watu kutoka maeneo ya Katilu, tumepokea watu kutoka Kakuma na tunaendelea kuona kwamba Mungu anaendelea kufanya kazi. Tunaona pia utuma inaendelea kupanuka, tunaendelea kuona kanisa la Mungu likiwa linasonga hatua baada ya nyingine. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu na tunaona kwamba Mungu angali anaandaa mambo mazuri. Hivi karibuni hakika utuma hii inaendelea kupanuka na kuendelea kusonga mbali. Utaweza ukajitolea ukasimama nasi kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa chochote ambacho Mungu ataweza kuwa amekukusa popote ulipo. Unapoangalia video hii, ninaamini ya kwamba Mungu kupitia katika One Voice TV, Mungu atakuwa anakubariki na Mungu atakuwa anatenda yaliyo makubwa. Kumbuka tuna msiko mwingi sana. Niko na msiko mzito kwa ajili ya Turkana na hapa kuingia ndani. Unapochukua hatua ya kupeleka uchumbe ndani mpendwa, kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana hapa. Hapa tunahitaji maji, maeneo haya yanahitaji chakula, maeneo haya yanahitaji nguo, maeneo hapa yanahitaji transport, yani kuingia ndani kwenye vichichi vya undani. Na hiyo kazi yote inafanyika ni kwa sababu ya pesa. Kwa hivyo unapochitolea wewe ambaye uko Nairobi, kuna mtu ambaye uko Mombasa, mwingine uko Nakuru, kuna wewe ambaye uko Kisumu, Kakamega, Kitale na maeneo mengine. Naomba tu Mungu akakukuze na akakupe mziko mpendwa. Kumbuka siku ya chana nimekuwa nikisema ili chamba kwamba wakati unapokula chakula, unakula chakula chako hicho kinapaki. Kumbuka kuna maeneo watu wachapata chakula, mwingine amekaa 1 week, mwingine 2 weeks, paka hata wengine wanakufa njaa. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri ukichukua hiyo chakula na ukaisanya, ukaiweka pamoja na ukatuma hata kwa makanisa hapa upande wa Turkana, maeneo ya Turkana yakasaidia watu. Wengine ambao mnanitazama, mtaweza tu amua ya kwamba wacha tutembee kama watumishi wa Mungu. Yaani mfanye utalii. Mnapofika katika maeneo kama huku, mnakuja mnaleta neno la Mungu, baada ya kuleta neno la Mungu, mnaamua mnapeana vyakula kwa hawa watu wa Mungu. Na inakuwa ni baraka. Kumbuka mvua huku kunyesha sio rahisi. Ina take time ndio mvua iweze kunyesha. Lakini kwa neema ya Mungu kuna wanatamu wanaishi. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, ni wakati wenu, kwa maana Biblia imesema vizuri sana ya kwamba nalikuwa na njaa hamkunilisha, nalikuwa uchi hamkunifika nguo, nalikuwa kifungoni hamkunitembelea. Huo uchumbe unaopo ufuatilia katika moyo wa ndani utakupa mambo mengi sana mpendwa. Kwa hivyo naomba Mungu akusaidie, naomba Mungu akasimame na wewe popote ulipo, naomba Mungu akaongee na maisha yako na familia. Mtaweza kuketi chini na mkachitoa ya kwamba tufanye nini. Wakati mwingine nimekuwa nikisema kwamba utaweza enda ukaangalia kwa maeneo kama Western, kuna maeneo mnapanda viazi, ndizi, alafu kuna muko, mahindi, maharage, simsim, mchele. Lakini pande hii mpendwa, ukweli ni kwamba hauwezi panda kitu. Hauwezi ukapanda kitu kikamea. Kila maeneo yako na mambo yao. Kila maeneo yako na mambo yao. Na ukienda kuangalia, Mungu anahitaji kuweza kuona kwamba anafanya kazi. Na ninaamini ya kwamba hakika nataka nikuonyeshe sehemu zile. Ukiangalia kwenye mchi, utapata kwamba mchi huu ni mzuri. Siko chinzi unavyosiangalia. Ukiangalia hizo manyumba vizuri, sitakupa picha kamili. Inakupatia picha ya kwanza, ni mchanga, ni mamawe, yani hawawezi wakapanda chochote. Hata ufanye nini mpendwa, hawezi ukafanya chochote.
uwezi ukapanda chochote. Lakini kwa ukuu wa Mungu, Mungu anayeishi, Mungu ambaye anatawala, amekupa uzima. Kwa hivyo nakuomba, simama na watu wa Mungu mpendwa, akawaachilie baraka zake katika mikono yako. Nataka nichukue tu fursa hii kukuongelesha wewe. Mtaweza mkakaa chini. Unapangalia mkanda huu, maana namba zangu zitakuwa zinapita pale kwenye runinga yako, utasiona pale kwa TV yako, utasiona kwenye channel hii. Mtaweza mkakaa chini na mkapika simu kwa hizo namba. Kama hata mtaweza kutembea na vyakula, nipikie simu, mimi ndawakaribisha, nitawatembeza kwa vichichi, tukawe hiyo chakula, watu wakule na washukuru Mungu kama watu wengine. We mwenye utaweza kutembea na nguo, tembea na nguo. We mwenye utaweza kutembea na chakula, tembea na chakula. We ambao umebarikiwa, kufanya chochote na Mungu atakuwa na kubariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtazamaji wangu. Ninaamini wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Twaomba ni kwa sababu ya mji wa Turkana, ukatenda yaliyo makubwa, e mfalme. Simama na mji huu, simama na kaunti ya Turkana. Bwana, kumbuka watu wako wanapopitia kwenye mateso. Wengi wanalala njaa, hawana chakula, hawajui waanzie wapi, wamalizie wapi. Lakini neema yako Baba inatosha. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako. Kwa maana nguvu ni zako na uwezo ni wako. Pokea sifa na utukufu. Kuna mpendwa pengine amekuswa mahali, naomba Bwana ukamnenee. Nena na maisha yake, sungumuza na maisha yake, ili anapochukua hatua yoyote ikawe ni ya baraka katika kaunti hii. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na nitakuamini. Amen. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema, na mimi nakungoja tena sana sana kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, Bwana akubariki. Mtazamaji wangu, karibu katika jina la Yesu Kristo kwa channel ya One Voice TV Kenya. Kumbuka kwamba hii channel tunakuletea neno la Mungu, maombezi, ibada zetu za kanisa, pale Shilo Pentecostal Worship Center Lokijari, Akite Plaza. Na tumeona Mungu akiwa anafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka pia siku ya Sunday tuliona Mungu anafanya kazi, na pia Jumapili hii ninakualika na nakuhakikishia kwamba kuna kitu Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Kwa hivyo wacha Bwana akubariki, Bwana akutendea aliyo makubwa unapojiandaa. Wale watu mnatoka Lotwa, wale watu mnatoka Kakuma, wale watu mnatoka Kalimruk, Lokori, kutoka sehemu za Kalokol, ninawakaribisha katika jina la Yesu mpaka Lokichokio. Na wewe ambao unatazama, kuna wale watu mnatazama kutoka Mombasa, Nairobi, Tanzania, wacha Mungu awabariki sana, na wapendwa ambao mko Uganda, Mungu wacha endelea kuwabariki, na usichoke kufuatilia katika hii channel ya One Voice TV, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Wacha tuombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wetu huyu, endelea kukuza maisha yake na ukamtembelea na ukatenda aliyo makubwa. Ninanena baraka juu ya maisha yake anapoendelea kufuatilia vipindi vyetu. Mungu kamuinue na ukamtendea aliyo makubwa, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki na Mungu akutendea aliyo mema. Kumbuka kanisa letu linapatikana Lokichari, na ibada zetu zinaanza saa 3 hadi saa 6 na dakika 45. Usisahau pia tunapatikana kwenye HM Radio Live, na Mungu anafanya kazi na Mungu anatuonekania. Shalom, shalom, Mungu
Oh,
Yesu ni yo magika, yaweza
Kan mana ni? Ni dia tak ada. Dia yang ada.